tunashirikiana na NCIC kutem ile vile language by the politicians. Kuna wanasiasa ambao wanaongea chafu, wana incite watu, sisi tumewachukulia hatua. Wao wengine wao pia wame wako na kesi kotini. Hatuta hurumia mtu yoyote ambaye atalete vurugu, ambaye ata incite watu kuchochea mtu yoyote kupiga mwenzake ama kuleta uhasama kati ya jamii. Hiyo tutakuwa macho. Umeweka masikio kwa social media, kwa mikutano ya siasa watakuwa pale, na wale wanasiasa wote ambao wataongea watakuwa tukidabu. Na tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kutakuwa na uchaguzi wa amani.